ya siku zote. Ndio maana walipomkamata Samsoni, baada ya kumkamata Samsoni, kilichofuata baada kunyolewa nywele ama kunyang'anywa nguvu, kilichofuata cha pili ni kwa ajili ya kumpofusha asione, ili mipango ambayo itakayopangwa iweze kutekelezwa sivyo bila taarifa yoyote kutoka. Kwa katika ulimwengu wa roho sasa, kuna watu ambao wanaitwa waonaji, ambao katika Kristo Yesu wewe na mimi tumepewa neema ama tumepewa macho ya kuona, ambao katika agano la kale waonaji wengi walikuwa ni manabii, lakini katika agano jipya umepewa macho ya kuona binafsi. Amen. Kwa maana ya Efeso 1:18, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ya kwamba kila mmoja ana uwezo wa kuona. Kila mmoja ana uwezo wa kuona. Kila mmoja ana uwezo wa kuona ambao tumepewa katika Kristo Yesu. Sasa nataka nisogee mbele kidogo, lakini katikati ya macho haya ya kuona, kuna watu ambao wamepewa kuona kwa ajili ya habari ya maisha yao, lakini kuna waonaji ambao wamepewa kuona kwa habari ya familia, ambao hawa wamepewa kuona kwa habari ya familia. Kwa hiyo ni waonaji wa familia, kama vile palikuwa pana muonaji wa mfalme ambaye atakatoa taarifa kwa ajili ya mambo anayoona kwa ajili ya mfalme huyo, lakini pia kuna waonaji kwa ajili ya ukoo. Kuna muonaji kwa ajili ya familia, baba, mama na watoto wake. Lakini kuna muonaji ambaye anaona kwa ajili ya ukoo. Kwa hiyo ibilisi akitaka kudhoofisha familia, akitaka kudhoofisha kanisa, akitaka kudhoofisha taifa, ataenda kupambana kwanza na waonaji. Kwa hiyo ukiona muonaji amekamatwa, jua ya kwamba si muonaji amekamatwa, ni kesho ya watu ambao walikuwa wanamtegemea muonaji wamefanya nini? Wamekamatwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa nini nikazungumza, kwa nini waonaji wengi wana vita? Leo nitagusa kidogo kwa nini wengi wanakutana na majoka na nini na vitu vya namna hiyo. Leo nitaingia ndani kidogo kidogo katika jina la Yesu. Amen. Kwenye kitabu cha Mwanzo nikukumbushe habari hizi hapa. Kwenye kitabu cha Mwanzo wanakutana na habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu, ambao kwa jinsi ambavyo unaweza ukaona, Yusufu alikuwa ni mmoja wapo kati ya watu muhimu sana ambao walitumwa na Mungu kwenye familia, na akawa ni mtu ambaye ni muonaji wa kifamilia. Kwa hiyo ukimwondoa Yusufu ambaye anaona, ama ukimchukua Yusufu ambaye ni muonaji, itasababisha vitu vingi sana kuondoka. Sasa hapa leo nataka nizungumze kitu kifulani hapa. Angalia Mwanzo sura ya 37. Ningetamani kwa muda wako upate nafasi ya kusoma habari hizi vizuri. Ukianza Mwanzo 37, soma hizi habari. Fuatilia maisha ya Yusufu, utaona siri nyingi sana. Ningelikuwa na muda ningekufundisha siri nyingi sana ambazo ziko kwenye hichi kitabu cha sura ya 37 na 38. Lakini anasema hivi kwenye, labda nitasoma kwa kuruka ruka ule mstari wa 5, labda nianzie hapo mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Nao wakazidi kumchukia. Ameota ndoto, ameona kitu, akawapa ndugu zake habari, matokeo yake wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe miganda yangu ikaondoka ikasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka na kuinama mbele ya miganda yangu. 8. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
nawe utatutawala sisi, wakazidi kumchuchia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Nataka sasa tutulie kwanza hapa. Hapa huyu mtu anaota ndoto katikati ya familia, na utaona alikuwa anaona vitu ambavyo viko kwenye familia. Akaona ndoto ya kwanza ya kwamba wameenda shambani na ndugu zake, wakakila mmoja akakata walichokuwa wanakata. Walipomaliza kukata, wakafunga yale maganda yao, miganda yao, mganda wake ukasimama. Iliposimama na ndugu zake ikawazunguka, alafu ikaanza kuinama mbele ya mganda wake. Ndugu zake wakajiuliza maswali. Haya maswali waliojiuliza, cha kwanza ambacho waliangalia huyu mtu muonekano wake wa saio, yeye ni nani? Wakasema hivi, kweli wewe utakuja kututawala sisi? Kwa sababu ile kuinama ni ishara ya kunyenyekea, kuanguka. Kwa hiyo wewe utakuja kututawala sisi? Cha kwanza walichoangalia, waliangalia nje, wakaona hakuna kigezo chochote ambacho kinaweza kikasababisha Yusufu aje kuwa mkuu na hawa ndugu wakubwa waweze kuanguka kumshujudia. Hakuna kigezo. Kwa hiyo ilikuwa ni, unajua, kwenye familia, labda kwenu kuna mtoto ambaye anaweza akasema ya kwamba nimeota ndoto ya kwamba mmekuja kwangu kuomba chakula. Alafu haraka haraka mtu akikwambia hivyo, umekuja kwangu kuomba chakula, unaanza kuangalia uwezo wake wa kinini, wa kiuchumi. Alafu ukiona ya kwamba uwezo wake wa kiuchumi uko vizuri, unaweza kusema inawezekana. Lakini kwa Yusufu alikuwa duni sana. Alikuwa duni sana. Kwa hiyo sasa inawezekana. Kwa hiyo alipokuwa anazidi kuongea hivi, kile alichoona kikamsababishia kuchukiwa. Ndio maana nilikwambia kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna vita kama vita ya kufanya nini? Ya kuona. Unapoona, nitazungumza huko mbeleni kidogo. Unapoona kitu gani kinatokezea? Angalia, twende ule mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Sasa aliota ndoto ya kwanza, wakamchukia. Alafu na yeye akaota tena ya pili, akaenda akawaambia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akajitengenezea nini? Vita kubwa. Akaota ndoto nyingine. Anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Juzi ilikuwa ni miganda ya nini? Ya ile wale watoto wachache. Leo mwezi na nyota, ambapo tafsiri yake mwezi ni baba ama hivyo, yani wazazi, watu wakubwa, tafsiri yake hivyo. Kwa hiyo asema zikaniinamia, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Sasa angalia, ukiangalia panaposema na mwezi na nyota 11 zikaniinamia, azungumzi juu ya leo, sawa? Inazungumzwa juu ya lini? Juu ya kesho. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, hii ndoto gani uliyoyota? Je, mimi na mama yako, yani baba kama jua ama kama mwezi, mama hivyo, je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa hiyo akaota tena jambo la pili. Sasa nataka uangalie baadhi ya vitu vichache. Kwa nini anayeona anakutana na vita, na vita ambayo anakutana nayo ni vita ya mauti?
Twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Kwenye mstari wa 18 anasema hivi. Sasa hapo tunaona Yusufu ameenda kawafuta ndugu zake walipokuwa wako machungani kwenye ule mstari wa 15. 18 wakamuona toka mbali. Na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakafanya shauri ili wafanye nini? Ili wamuue. Nataka utufikiri lengo la kumuua ni nini? Wakafanya shauri ili wamuue. 19. Wakasemezana wao kwa wao. Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Sio yule ndugu yetu, sio yule mdogo wetu. Yule bwana wa nini? Yule bwana wa ndoto. Yule anayesema ya kwamba eti sisi kesho tutakuja kumshujudia. Yule anayeona kwa habari ya kesho, alafu anasema sema hivi. Yule bwana wa ndoto anafanya nini? Anakuja. Angalia mstari wa 20. Haya, twende. Tukamue. Tukapate kumtupa katika birika mmoja wapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla. Lengo la kumuua ni nini? Soma kipengele kinachofuata. Aha. Kisha nini? Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kwa hiyo lengo la kumuua sio tu Yusufu afe. Ndo lengo la kumuua mipango na mikakati ya maisha yake ya kesho. Chochote ambacho amekiona, ambacho kinaibeba kesho, ambacho kitasababisha sisi kesho tumsujudie, tutakikomesha. Tutakikomeshaje? Tutakikomesha. Tulimnyamazisha kule wakamusudu, walimnyamazisha usitueleze kwa habari ya vitu hivi. Akakataa kunyamaza, akaendelea kusema. Kwa hiyo wakafika kwenye pointi ya mwisho ya kwamba kwa sababu hiyo, ili tuikomeshe, tukomeshe ni tufanyaje? Tumue. Kwa hiyo wakatengeneza mbinu za kumua. Ule mstari wa 21, Ruben akanyanyuka, akamsaidia. Akamsaidia, akamuokoa kwenye mikono yao. Akamsaidia huyu ndugu na akamtoa kwenye mikono yao. Kwa sababu ndani yao tayari palikuwa na hila, na nyuma ya hila kuna uchawi. Kwa hiyo wakafanya uchawi. Utaniambia uchawi waliufanyia wapi? Ule mstari wa 29. Akarudi Ruben nyikani, kumbe Yusufu ayumo katika birika, akararua nguo zake. Hapo ameshauzwa. Mstari wa 30. Akarudi kwa ndugu zake akasema mtoto hayuko, mimi niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuchovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi tambua kama ni kanzu hii ya mwanao ama sivyo. Walipojaribu kumuua kimwili kashindikana. Wakaamua kumuua kwenye ulimwengu wa roho. Wakachukua nguo yake, wakaenda wakamchinja mnyama. Lengo la kumchinja mnyama ni kusema ya kwamba hii damu idhihirishe ya kwamba huyu mtoto amefanya nini? Amekufa. Wakachukua nguo yake wakaichovya kwenye damu. Walipomaliza kuichovya kwenye damu, wakaenda kwa baba yake huku wanalia. Kwa hiyo wakaifikisha ile kanzu kwa baba yake. Wakasema itambue, mstari wa 33, itambue kama hii nguo ni ya mtoto wako. 33, akaitambua, akasema ndio kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla. Angalia, baba wa mtoto ili amepata ile kanzu hivi, anatafsiri kile ambacho kiko ndani ya moyo wa wale walionia. Kwa hiyo lengo lao lilikuwa ni kumuua kwenye mwili. Iliposhindikanika kumuua kwenye mwili, wakamuua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo baba amechukua ile kanzu, anaanza kuzungumza juu ya kwamba mtoto atakuwa amekufa na mnyama mkali atakuwa amemla. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Mstari wa 34. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni, akamlilia wanawe siku nyingi, wanamlilia aliye hai kana kwamba amekufa.
Sasa fikiri ukichukulia katika upana wake, ukichukulia katika upana wake, Yakobo alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye taifa. Kwa hiyo ni watu wengi ambao walijua Yusufu amefanya nini? Amekufa. Kwa ilikuwa ni msiba, msiba mkubwa. Walikuja watu wakalia, watu walikuja kuomboleza, kama kuna rambirambi watu walitoa rambirambi, kama kuna kitendo cha kuzika ile nguo ya kwamba mtoto wetu amefanya nini? Amekufa, ile nguo ikazikwa kama Yusufu amefanya nini? Amezikwa. Ndicho ambacho kilienda kikatengeneza roho ya mauti juu ya Yusufu. Kwa sababu nyumbani wanaomboleza, baba akiamka na sasa Yusufu amekufa. Yusufu anapelekwa kule kwenye nyumba ya Potifa, anataka kubakwa na mke wa Potifa. Anajaribu, anaenda kuwekwa gerezani. Kule gerezani anatenda mema, anahesabiwa ametenda mabaya, anasaulika. Kwa hiyo mabaya mengi yakatokezea, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokezea huko. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Tatizo ni nini? Kwa nini ameona ya kwamba nyota 12 zinampigia magoti? Asingeona, asingetengeneza hiyo vita. Kwa hiyo lengo la kumuua ni kwa sababu kesho ya mtu kuna cha ziada. Bwana Yesu watusaidie. Narudia tena. Shetani anapofikiri kwa habari ya kumuua mtu, ama roho ya mauti inapoachiliwa juu ya mtu, au mtu anapoandamwa na roho ya mauti, ama mtu anapofika hatua ya kuchoka na kuwaza kufa, lazima mbele yake kuna kitu cha ziada cha kimungu, kwa sababu mauti ni pigo la mwisho. Na mpaka adui afike kwenye hatua ya kuamua kumuua mtu, hatua ya kufikia mahali pa kutaka kumuua mtu, maana yake lazima huyo mtu ambaye anatafutwa kuuawa, kuna kitu cha ziada kesho. Laiti Mungu angetufungua macho uone watu waliokufa, alafu uone maisha yao ambayo wangelikuwa hai, wangeishi kesho, ungeona vitu vikubwa sana ambavyo wangelifanya kesho, lakini wamekatiziwa njiani kwa sababu ya kitu ambacho kimewekwa wapi? Kimewekwa mbele yake. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Kwa hiyo mwonaji ataweza kukutana na vita kubwa sana. Kwa nini ameona? Kwa nini ameona? Kwa nini ameona? Okay. Mwonaji anapoomba, sasa twende hapa tunapoomba, kwa nini vita kubwa inaongezeka? Na kwa nini sio rahisi muonaji kuachiliwa? Na hata muonaji akiachiliwa atafuatiliwa. Katika ulimwengu wa roho, muonaji kulingana na nafasi na thamani yake ni kubwa, huo ulimwengu wa giza hauwezi kumwachilia kirahisi. Haiwezi akaachiliwa kirahisi. Ndio maana muonaji, kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho hata leo akiachiliwa, yani ukapambana leo aachiliwe, anaweza baada ya kuachiliwa atafuatiliwa kwa karibu zaidi ya miezi sita. Atafuatiliwa kwa karibu. Bwana Yesu watusaidie. Mmoja wapo ni muonaji, na akikosa kumkamata muonaji huwa anafanya vitu hivi, ambapo sasa watu wengi sana ndio wamefanyiwa vitu hivi. Anaweza akabaki kama amenyamazishwa, imeshindikana. Kama amenyamazishwa, ameshughulikiwa macho asione, imeshindikana kabisa kabisa. Kitu kinachofuata, atasababisha vitu vitakavyosababisha asione. Na akizuiliwa asione ikishindikana, huo anapiga maeneo yote ya karibu yatakayomfanya muonaji asione kile ambacho anapaswa kuona. Nanielewa? Nanielewa? Mfano hivi, wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani, baadaye ilitokea hali fulani ambayo ilikuwa ngumu kwao. Mungu akaamua kuwasaidia, akamweka nyoka wa shaba, na ili watu waweze kupona, ili wapasa kumwangalia nani? Nyoka wa shaba.
baadaye wale nyoka wa moto wakaanza kuwazunguka hao watu na wanawauma watu. Pona yao ilikuwa ni kumwangalia nani? Nyoka wa shaba. Ukimwangalia nyoka anayekugusa kiuno ukafanya hivi, umekufa. Kwa hiyo walipokuwa wanapita, pona yao ni kuangalia kile kilichowekwa mbele yao tu. Ibilisi anachofanya kwa muonaji, akiona muonaji anaona na anapambana kwa ajili ya kile anachoona, na anang'ang'ana na Mungu kwa ajili ya Mungu tu, huwa anatafuta kupiga vilivyoko vya karibu. Atapiga uchumi, akiona kuna ulinzi kwenye uchumi. Nenda kuangalia kwa habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Kama vile ambavyo ibilisi alifanya kwa Ayubu, ndivyo ambavyo anafanya kwa muonaji. Akiona ya kwamba umekaa vizuri, atapiga watoto. Akiona umekaa vizuri, atapiga mke au atapiga mume. Akiona umekaa vizuri kwenye ile eneo, atahakikisha anapiga mali zako. Atapiga hivi, atapiga hivi, lengo ni nini? Ili uondoe macho yako kwenye kile ambacho unachiangalia, ugeuze mwelekeo wako, uangalie kwenye vitu ambavyo vimefanya nini? Vimeguswa. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana kwa Ayubu, Mungu alichojivunia akujivunia kingine isipokuwa alijivunia ya kwamba, angalia mtumishi wangu Ayubu katika mambo yote hajanitenda dhambi wala hajanifikiria mimi Mungu kwa nini? Kwa mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Muonaji anapopewa fursa ya kuomba kwa ajili ya familia ya kwao ama kwa ajili ya nchi, huo muonaji akiomba sana, hata kutana na muhusika ambaye anamuombea, atakutana na nguvu iliyoko nyuma ya nani? Ya muhusika. Atakutana na nguvu iliyoko nyuma ya muhusika. Kitabu cha Ezekieli sura ya 28 ya 28. Ezekieli sura ya 28. Sasa vinatofautiana. Hapa nazungumza kwa wale watu wanaomba alafu wanakutana na majoka. Mtu anaomba anakutana na vitu fulani vikubwa vikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kwenye Ezekieli 28. Ezekieli 28 ule mstari wa kwanza anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu mwambie mkuu wa Tiro. Mwanadamu mwambie nani? Mkuu wa Tiro. Twende mstari wa 11. Na neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, alafu mfanyie maombolezo mkuu wa Tiro. Sasa ni hivi, kuna mfalme na kuna mkuu. Ndio maana ukiomba, mfano unaomba juu ya nchi. Sasa hii nilipata wakati naomba juu ya nchi fulani fulani. Nilipoomba juu ya nchi, juu ya majira hayo, kilichotokea ni nini? Nilikutana na joka. Nilipopigana na joka, baadaye alikuja mtu ambaye alikuwa ni mtawala katika majira hayo. Sasa tafsiri yake ni nini? Maana yake kuna mkuu anayetawala. Ukipambana na kanisa, atajitokeza kwenye kanisa ni mkuu wa kanisa. Kwa maana mtume Paulo anasema kwamba sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo Yesu anaishi wapi? Ndani yangu. Kwa hiyo ukipambana na mtume Paulo, atatokeza nani? Atatokeza Yesu. Yesu ni mkuu. Kwa utakapopambana na mfalme ni mtu aliyepewa madaraka fulani. Utakapopambana na mfalme ama na baba fulani au na mama fulani au na mtu fulani ambaye hajaokoka, labda ni kiongozi juu ya kampuni, taasisi ama juu ya nchi, ukipambana naye, atapokezea mkuu anayetawala nyuma yake kwa siri. Ndio maana anasema ya kwamba mfanyie maombolezo mfalme. Mfanyie maombolezo mfalme, mwambie mkuu wa Tiro. Sasa angalia huyo mkuu wa Tiro alichokuwa anafanya. Mstari wa 5 sema hivi: kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako na moyo wako umeinuka,
kwa ajili ya utajiri wako, na umesema ya kwamba mimi ndiye Mungu. Kiendelea hapo na kuona. Ukisoma mstari wa 14 anasema hivi, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nimekuweka hata ukawa mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe, kati ya mawe ya moto, na kuendelea utaona anazungumza juu ya shetani. Kwa hiyo ukiomba juu ya mtu utakutana na mkuu anayetawala juu ya maisha ya huyo mtu. Labda hivi, hebu twende 29, Ezekiel 29. Ezekiel 29 moja, kwanza mstari wa kwanza nasema, katika mwaka wa 14 siku ya 12 ya mwezi, neno kanijia kusema, mwanadamu uelekeze neno, uelekeze uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote, na nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Farao mfalme wa Misri. Ameweka koma. Soma kipengele kinachofuata. Joka kubwa. Hebu sema joka kubwa. Rudia tena. Joka kubwa aoteae kati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Angalia, anazungumza juu ya mfalme na anazungumza juu ya mkuu anayetawala nyuma ya mfalme. Kwa hiyo anapo, kama Ezekiel anaenda kuomba kwa ajili ya Farao ambaye ni mfalme wa Misri, kama anaenda kuomba juu ya mfalme wa Misri, ataenda kukutana na mkuu wa Misri ambaye ni nani? Ni joka kubwa. Sasa unaomba juu ya kitu fulani, anatokezea joka. Maana yake kama unaomba juu ya familia ya kwenu, wameingia kwenye toba, unapeleka damu ya Yesu, ama unaomba maombi ambayo unaomba, ghafla unaenda unakutana na joka, maana yake mkuu wa familia katika ulimwengu wa roho ni nani? Ni joka. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye kitabu cha Daniel utaona ama juu ya zile falme kwenye ile sura ya 10 ambazo zilikuwa zinatawala, anaomba, lakini kuna falme ambazo zilikuwa zimesimama juu yake. Kulikuwa kuna ufalme wa Umedi, kuna ufalme wa Uajemi, na kuna ufalme wa Uyunani. Angalia sura ya kumi, kitabu cha Danieli, sura ya kumi. Angalia, nianze kusoma ule mstari huu. Ningetamani usome sura yote, lakini mimi naomba nisome ule mstari wa 11, alafu nitasoma na ule mstari mpaka wa 13. Anasema, akamwambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno ni kuambiayo, ukasimame wima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Lakini mkuu, kwa hiyo Danieli alipingwa kwa sababu ya mkuu ambaye alikuwa na tawala. Kwa hiyo nimekuambia mkuu aliyekuwa na tawala aliyemzuia Danieli, ni kama vile ambavyo labda unaweza kuomba juu ya Tanzania, alafu akatokezea mkuu anayetawala Tanzania. Mkuu anayetawala Tanzania sio rais wa Tanzania. Mkuu anayetawala Tanzania ni roho iliyoko nyuma ya pazia. Bwana Yesu atusaidie. Roho ambayo haionekani, roho ambayo iko nyuma ya
roho ambayo iko nyuma ya. Sasa angalia, angalia mstari wa 11 nisome tena. Anasema hivi, akamwambia Daniel, mtu upendwaye sana. Sasa tofauti ya kimaombi hii hapa, kwa sababu hapa Daniel alikuwa naomba, na alikuwa naomba sana juu ya vitu ambavyo vimekwama. Ameomba na kuomba na kuomba, ameomba siku 21 maombi yamezuiliwa, hakuna majibu. Angalia, siku 21 anaomba, hakuna majibu. Malaika anakuja anamwambia, Daniel, mtu upendwae sana. Ili neno linipa kuwaza sana. Daniel anaambiwa, wewe mtu upendwae sana. Napendwaje sana wakati maombi yangu yamezuiliwa? Malaika anakuja kuleta taarifa, wewe ni mtu upendwae sana. Kupendwa na Mungu sio garantia ya kujibiwa maombi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Anaambiwa, ewe mtu upendwae, yaani unapendwa sana, lakini maombi yake yamezuiliwa. Ndio maana soma, ukisoma hapa chini, nenda kaangalie kilichotokezea. Angalia kitu ambacho malaika alichokuwa anazungumza na Danieli, na alichokuwa anamtakia Danieli. Alimtakia Danieli nguvu. Angalia, Danieli alitakiwa nguvu, na akaambiwa uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu. Akaambiwa mara tatu uwe na nguvu. Kwa nini Danieli aambiwe kwa habari ya nguvu? Kwa nini aambiwe kwa habari ya Danieli awe na nguvu? Kwa sababu mamlaka ambayo alikuwa anapambana nayo ilikuwa ina nguvu kwa kiwango ambacho kiwango cha nguvu cha Danieli kilikuwa ni kidogo. Na ndio maana unapotaka kushughulikia wakuu, kupigana na wakuu, ni lazima utegemee kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kiwango chako cha kiroho, kiwango chako cha nguvu kuomba maombi haya, kitakachomsaidia mtu ambaye anaomba kupambana na wakuu ni kiwango cha nguvu. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo ibilisi anashughulikia ni nguvu. Kati ya kitu ambacho Mungu amenipa kukusaidia ni kukutengenezea stamina ya kiroho, uwe na nguvu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani hivi, kitabu cha Waefeso atuzungumzi hapa ya nguvu alizonazo Yesu. Kwa nini tunatafuta nguvu zetu hapa, nguvu za Kristo ndani yetu? La sivyo utakuwa ni mtu unayependwa sana na Mungu lakini maskini. Utakuwa kama Lazaro. Ha? Anapendwa sana na nani? Lakini maskini Lazaro. Lakini mbinguni alifanya nini? Alienda. Umefika? Tatu, Efeso 3. Ndio maana ukija hapa usije na mawazo ya kuwekewa mikono. Njoo na wazo la kuomba. Uombe nguvu za Kristo ziongezeke ndani yako. Nakufundisha neno, alafu unaomba na mimi naomba. Kiwango chako cha kiroho, nguvu zako ndani yako zinaongezeka. Kiwango cha nguvu ndani yako kinapoongezeka, unakuwa na mamlaka ya uwezo wa kutawala. Bwana Yesu atusaidie. Efeso 3, Mateka mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi na vizazi, vya milele na milele. Narudia tena mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye aweze kuyafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Kipengele kinachofuata, anayatenda hayo mambo ya ajabu mno yapi? Kwa nini? Kwa kadri. Neno kadri maana yake ni nini? Ni neno ambalo linaonyesha nini? Kiwango. Kwanza, kwa kadri, kwa kiwango, kwa tafsiri nyingine, kwa kiwango cha nguvu, kwa kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio ndani ya Yesu. Kwa hiyo kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambazo hizo nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani ya mtu. Zinatenda kazi ndani ya mtu.
Wakuu kwa nini wanatamani kuwa watu au kupigiana na watu hivyo na vita kubwa? Ni sawa na iyo mamlaka, ni sawa na mamlaka ya simba. Simba dume huwa ruhusu simba dume akizaliwa kwenye imaya yake. Kwa nini? Simba jiki atazaa watoto. Akizaa watoto, amezaa watoto wa huyo huyo baba, wala hajachepuka, wa huyo huyo baba. Lakini huyo baba huyo huyo anakuja anakagua, anaangalia ni nani amezaliwa hapo. Anaenda nakuta kitoto kidogo, aangalii maisha ya kwamba ni mtoto mdogo, anaangalia jinsia. Iki kesho kitakuwa kidume, kitakuja kunisumbua, chukua, anaua. Aui kwa ajili ya leo, anaua kwa ajili ya nini? Kesho. Ya kwamba huyu tukimwachilia, kesho yake atakuja kutusumbua. Kwa hiyo tukauwe leo. Ndio maana wengi wanaokova leo, lazima ukipewa kuchungulia kesho yao, ni kesho ya tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Ili ushinde, lazima kiwango cha nguvu za Kristo ndani yako ziongezeke. Uwe na nguvu. Mwambie jirani yako uwe na nguvu. Mwangalie usoni, mwambie uwe na nguvu. Sizungumzi habari ya kuachiwa mikono, nazungumza habari ya wewe kuwa na nguvu za rohoni. Kwenye kitabu cha Efeso 3:10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi julikane juu ya falme. Manake, yani unakuwa na kiwango cha nguvu kwa kiwango ambacho wakuu wa giza, wafalme wanaotawala kwenye ulimwengu wa roho, hekima ya Mungu ambayo ni kiwango cha kiungu ndani ya mtu inakuwa juu ya nini? Ya falme. Hebu sema juu ya falme. Sio juu ya mfalme, juu ya falme. Inatambulikana juu ya falme, juu ya mamlaka katika ulimwengu wa roho, ili kwa njia ya kanisa. Sasa ndio maana nasema hii nguvu haitakuja kwa sababu ya kuombewa. Nguvu za Mungu zinakuja ndani yako kwa kiwango cha kutafakari kwako. Kiwango nguvu za Mungu zinaongezeka ndani ya mtu kwa nguvu ya tafakari. Jinsi ambavyo anatafakari neno, jinsi ambavyo anaishi maisha matakatifu na kuliishi neno, jinsi ambavyo anamng'ang'ana mwenyewe kuomba. Tunatoka utukufu kuelekea utukufu. Leo unaomba kiwango hichi, kesho unaongeza kiwango kingine, unavuka hivyo, kiwango cha nguvu kinaongezeka. Kwa inafika mahali atachoka, akija huu kimbii. Bwana Yesu wasifiwe. Watu wengi uwezo wao hata wakushinda kwenye ndoto huna. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu wasifiwe. Sizungumzi na watoto, nazungumza na muonaji. Nazungumza na mtu ambaye kuna watu wengine wanasubiri. Nazungumza na Yusufu ambaye anasubiriwa awasaidie watu wengine wasife njaa kesho kutwa. Sizungumzi na mtu wa kawaida kawaida. Nazungumza na mtu ambaye nyuma yake kuna watu wanakusubiri. Unapofanya ujinga leo, wengine watakufa. Nazungumza na mtu ambaye ibilisi anajua akikukwamisha leo, hajakukwamisha wewe, amekwamisha watu wengine. Nazungumza na mtu ambaye shetani anajua kabisa akimuua Yusufu leo, anajua Israeli watakufa kwa njaa. Anajua kabisa akimshikilia leo au atufanikiwa kumuua leo mtu fulani, kuna maisha ya watu wengine watakufa. Kwa hiyo usiishi kama mtu wa kawaida, ishi ukijua unategemewa. Bwana Yesu atusaidie. Ishi ukijua unategemewa. Kuna mtu ambaye ni baba yuko hapa au mama yuko hapa, una watoto nyumbani, watoto wanataka kwenda shule, watoto wanataka kula. Akili yako na fikra zako hautaishi kama na mtu ambaye ni bachelor, akilala njaa amelala mwenyewe. Lakini huyu baba atawaza watoto watafanya nini, wanataka chakula. Mtoto hata jua ya kwamba sijui una hela, ikifika jioni baba njaa. Walimu hata jua ya kwamba wao sijui nini, imefika muda wa ada, wanataka nini ada. Fikra zake zizakuwa ni tofauti. Unapozungumza, ninapozungumza na muonaji, ninapozungumza na mtu ambaye ana watu wengine, usiwaze wewe binafsi, hasa walioko nyuma yako. Usitafute nguvu za kukusaidia wewe, tafuta nguvu za kukusaidia wewe na watu ambao Mungu amekupa.
kuna watu ambao wanamtegemea mtu hapa. Kuna watu ambao wanakutegemea, usiishi kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanakutegemea, usitafute nguvu za kuwekea mikono, tafuta nguvu za kuwekea mikono wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye katika ulimwengu wa roho ana watu wengine ambao wanamtegemea. Huyu ni muonaji. Kuna watu kanisa linakutegemea. Kuna watu wachungaji wanakutegemea wewe. Kuna watu nchi inakutegemea. Ili nchi ikae vizuri lazima huyu mtu aombe, aone. Atuone, apeleke taarifa kwa Mungu. Bwana Yesu, kwenye nchi yetu kuna mambo haya na haya. Aombe. Anaonyeshwa vitu vinavyoharibika, anapeleka hoja mbele za Mungu. Mungu anasema njoo tusemezane, eleza mambo yako. Unamwambia Bwana, ninaeleza mambo ninayo mengi. Nimeona umenionyesha juu ya hichi, umenionyesha juu ya nchi, kuna hili na hili, kuna mauaji haya na haya, kuna mambo haya na haya, kuna hichi na hichi, na chakija kaa sawa. Mungu usika juu ya nchi yangu. Mungu anawatafuta watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuishi kwako kwa tofauti. Haleluya. Bwana Yesu watusaidie. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Muda wetu umeisha. Asante Yesu. Nimelisema neno lako. Wachi wangu ambacho Yesu umetaka niseme na watoto wako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wanategemewa na watu wengine. Haujawaleta duniani kwa ajili yao, lakini umewaleta duniani kama Yusufu ili atengeneze njia kwa ajili ya ndugu zake kesho. Umewaita na umewaeka kuwa waonaji kwenye familia zao. Shetani alipojua na alipoona hicho ambacho umekiweka ndani yao, amejaribu kuazimisha wasione. Amejaribu kuzuiliwa asiombe, lakini mtoto wako ameng'ang'ana kuomba tu. Ibilisi amepambana kupiga vitu mbalimbali kwenye maisha yake ili akuache wewe apoteze nafasi ambayo Yesu umemweka, lakini bado ameendelea kukuangalia ijapokuwa vitu vingi vimepigwa kwenye maisha yake. Baba mtakatifu, Mungu aliye hai, ninaomba jioni ya leo. Asante kwa kuwa unanisikia. Asante kwa kuwa unanisikia. Ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye ameomba kwa ajili ya familia ya kwao, na amekutana na mkuu ambaye huyu mkuu anamzuia asiombe. Pigana naye. Amekutana na mkuu alafu nguvu zake ni chache kuliko nguvu za huyo mkuu anayetawala kwenye familia. Alikuwa naomba juu ya nchi, amekutana na mkuu anayetawala juu ya nchi. Alikuwa naomba juu ya mtu, akakutana na mkuu anayetawala au anayepigana na huyo mkuu aliyesimama. Kwa watu wangu ambao maisha yake yako hatarini kufa. Ndoa yake iko hatarini kuharibika. Uchumi wake uko hatarini kuharibika. Maisha yake kila maeneo, e Mungu wa Israeli, yamepigwa, yamepigwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyu mtu, e Mungu wa milele yote, jioni ya leo aachiliwe. Ndani ya dakika mbili tatu, Mungu wa milele yote, ambao Yesu tunaomba, ninaomba nguvu zako zikapate kumkomboa mtoto wako huyu. Huyu ambaye afya yake imepigwa ili kwamba asije akapata kuangalia na kadili na kile ambacho Yesu ameweka mbele yake, ili abaki akihusika na afya yake. Yesu, naomba uingilie kati maisha yake. Huyu ambaye Mungu wa milele yote ndoa yake imepigwa, ameingia kuomba kwa ajili ya kushughulikia wakuu, uchumi wake umevurugwa, amehusika kwa ajili ya kuomba kushughulikia mambo kadha wa kadha kwenye familia. Mungu wa milele yote, maisha yake yamepigwa. Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, msaidie. Lazima ya kwamba haiwezekani ukatoka hapa ukafika mpaka Moshi unajiendelea na safari alafu ghafla naambiwa rudi Arusha. Kuna mtu ameachwa kule Arusha, rudi tena. Maana yake msafara unasimama kwa ajili ya mtu mmoja. Huyu mtu ni nani kwenye ulimwengu wa roho mpaka turudi kwa ajili yake? Huyu mtu ni nani? Yesu alisema ya kwamba aliacha wale kondoo 99 akamfuata kondoo mmoja aliyepotea. Lazima huyo kondoo alikuwa na kitu cha ziada. Lazima huyu mtu ana kitu cha tofauti ndani. Lazima huyu mtu atoke tu. No way out. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukanyamaza. Hakuna namna ambavyo mbingu zinaweza zikanyamaza juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu, tunaomba huyu mtu,
Bwana, ninarudi kumuuliza mahali alipo. Kwa jina la Yesu akaachiliwe kule aliposhikiliwa. Kwa jina la Yesu Kristo ili tuende mwendo usawa, Bwana. Kwa jina la Yesu ili tuende pamoja sawa. Ili tuende pamoja sawa. Kwa jina la Yesu ninarudi kumfuata. Kwa jina la Yesu Kristo ninarudi kumfuata. Ninarudi kumfuata kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Ebu omba. Kwa nini nirudishwe kumfuata yeye? Kwa nini tusisonge mbele? Ana nini ndani yake? Ana kitu gani ndani yake? Maanake lazima kuna kitu ambacho si cha kikawaida ambacho kiko ndani yake. Lazima kuna agenda ya Mungu, lazima kuna sababu ya Mungu kubwa na nzito ambayo ukweli kabisa inalazimu mbingu zisimame kwa ajili yake. Ewe chota mwacho mtu haraka, paza sauti yako. Ewe chota mwacho mtu haraka. Ewe chota mwacho mtu haraka. Ewe chota mwacho mtu haraka. Mwacho mtu haraka. Kwa jina la Yesu Kristo, na ikima damu ya mwana kondoo nyuma ya maisha yake. Tunapofika kwenye swala la kupambana kwenye levo hizi, hii ni vita kubwa mno. Ni vita kubwa sana. Ni vita kubwa sana. Ni vita kubwa sana. Ni vita kubwa sana, ni vita kubwa sana, ni vita kubwa sana, ni vita kubwa sana. Kwa hiyo usiombe kiwepesi wepesi. Usishangae shangae. Hapo sio mahali pa kushangaa. Inakulazimu kuomba, inakulazimu kupambana, inakulazimu kupambana, inakulazimu kupambana, inakulazimu kupambana, inakulazimu kupambana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya Yusufu. Naomba kwa ajili ya Yusufu aliyoko hapa. Yusufu aliyoko mahali hapa. Yusufu aliyetendewa kitendo cha kuuawa katika ulimwengu wa roho. Yusufu anayepigwa na vitu vya enzi kwenye ulimwengu wa roho. Yusufu ambaye anazuiliwa, anazuiliwa kwa jina la Yesu. Wachia raka kwa jina la Yesu Kristo. Wachia raka kwa jina la Yesu Kristo. Wachia raka. Yeyote ambaye ana kesho nzuri ama Yesu anatafuta kuuawa leo, kwa jina la Yesu wachia raka. Yes. Kuna mtu anasikia kwenye mwili wake kama vitu vinakimbia kimbia. Anasikia kama mwili wake kama anasisimuka, kama anasimuka, kama vitu vinakimbia, kama hata huyo. Anasikia vitu vinakimbia kwenye mwili wake, vitu vinakimbia kwenye mwili, vitu vinakimbia kwenye mwili. Vitu vinakimbia kwenye mwili, vitu vinakimbia kwenye mwili, vitu vinakimbia kwenye mwili. Kwa jina la Yesu Kristo, unaama leo, unaama leo. Utabaki huko. Utabaki huko, penda wasipende, utabaki huko. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu utabaki huko. Wewe choka lazima kuachie. Wewe choka lazima kuachie. Wewe dragon lazima kuachie. Hana uwezo wa kumshika mtu mkuu. Kwa jina la Yesu iko damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu naita damu ya Kristo Yesu. Na iachilia damu ya Kristo Yesu. Damu ya Kristo, damu ya Kristo, damu ya Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuna kitendo cha imani ambacho kimefanyika cha kumfisha, kama kile ambacho kilifanywa kwa ajili ya Yusufu, kama kile ambacho kilifanywa ikatangazwa mauti juu yake, juu ya maisha yake, juu ya maisha yake ya kiroho, na kila kitu chake kwa jina la Yesu, kiu ya kumpenda Mungu imepungua, ile nguvu ya maombi nayo imeondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu sasa hivi anajisukuma tu, anajisukuma kwaje kwenye maombi, anajisukuma kila kitu, anajisukuma kwa jina la Yesu. Wewe pepa macho ya raka. Kwa jina la Yesu mwachie. Kwa jina la Yesu mwachie. Kwa jina la Yesu mwachie. Baba na mtaka, baba na mdai, baba na mdai. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alisema wale wote uliopewa, hakuna hata mmoja atakayepotea. Baba, ninaomba wale ulionipa, kwa jina la Yesu hakuna hata mmoja. Hakuna. Kwa jina la Yesu. Wale wote walionipa waachiliwe. Kwa jina la Yesu waachiliwe. Kwa jina la Yesu waachiliwe. Waliopigwa risasi, waliochomwa mishale, waliotegeshwa njia panda, walioshikwa, waliong'atwa na mbwa, waliong'atwa na mbwa, waliopigwa na pembe ndani ya mashia ritibiso paka sakandari ya masaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, waliopigwa na pembe za ng'ombe, waliong'atwa na mbwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, wote walionipa, hakuna atakayepotea. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna wa kwenda kuzimu, hakuna wa kwenda kuzimu. Kwa jina la Yesu, waliong'atwa na joka, kwa jina la Yesu, waliopigwa risasi, kwa jina la Yesu. Waliotumiwa majeshi, waliotumiwa majeshi, kwa jina la Yesu waachiliwe, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu, wale utumiwa majeshe kwa ajili ya huruma, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Holy Ghost, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale utumiwa majeshe kwa jina la Yesu waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu. Jesus, my Jesus, my Jesus. Baba, waliotumiwa majeshi, waliotumiwa majeshi, waliotumiwa majeshi kwa sababu walikuwa wanapenya, walikuwa wanavuka, wakatumiwa majeshi, walikuwa wanavuka, wakatumiwa jeshi, wakatumiwa jeshi la mbwa, wakatumiwa jeshi la majoka, kwa jina la Yesu wakatumiwa majeshi, kwa jina la Yesu, au mabauza wachie, kwa jina la Yesu Kristo, mabauza wote, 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 kwa jina la Yesu mwachie, mwachie dada, mwachie, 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 mwachie mama, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, mwachie maisha yake. Jesus, kwa jina la Yesu. Tafsiri ya ng'ombe kwenye ulimwengu wa roho ni nguvu, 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 nguvu. Kwa jina la Yesu, manake kuna mamlaka ambayo ina nguvu inayomfukuza, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na alipua hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Let it go. Fire, kwa jina la Yesu Kristo. Fire, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho amekutana na kichaa. Kakutana na kichaa. Anakibizwa na kichaa. Kwa jina la Yesu, nileteeni huyo mtu. Nileteeni huyo mtu. Nileteeni huyo mtu. Kwa jina la Yesu Kristo, manake yuko njiani. Yuko kwenye njia. Yuko kwenye njia, manake ameshika, ameshika njia, ameshika njia. Kwa jina la Yesu, kichaa lengo ni kuondoa huyo mtu, anaondolewa kwenye njia, kwenye njia, kwenye njia, kwenye njia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa utawala. Kwa jina la Yesu, unamtoa kwenye njia. Na kama ameshika njia, amefika mahali sahihi. Amefika mahali sahihi kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayomondoa kwenye njia. Kwa jina la Yesu. Mwacho kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Toka waliowekewa alama za kufa kwa sababu ni waonaji kwenye familia, ni waonaji kwenye ukoo, ni waonaji kwenye kabila, ni waonaji Adonai, ni waonaji kwenye kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo, wanaotoa alama za kufa, waliotoa alama za kufa kwa jina la Yesu, alama za kufa, alama za kufa kwa jina la Yesu, walioachiliwa na roho ya mauti juu yao, ambao wanatakiwa wafe kwa haraka, ili kwamba wakifa kwa haraka, wakifa kwa haraka, ili yale madhara ambayo yangesababisha kwenye ufalme wa Giza, kwa jina la Yesu, hayo madhara yasitokezee kwa jina la Yesu. Mauti ya rata ilu wachili wachili yake. Jesus. Yani kwenye ulimwengu wa Giza wanatafuta kumuua kwa raka. Amri ambayo inatoka kwenye ulimwengu wa Giza, ambayo inatoka kwenye ulimwengu wa Giza, si ya si amri nyepesi. Ni amri ambayo inatoka kwenye levo za juu, au kwenye au wakuu, ama kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, ya kwamba uyu mtu afe haraka. Kwa hiyo mauti inaachiliwa, na yale mapepo yanayotekeleza ilo agizo yanaachiliwa mengi, ili yasababishe mauti juu yake. Weka mkono wako kichwani, mmoja weka kwenye moyo. Mapepo yanazungumza, hafai kuachwa, hafai kuachwa, hafai kuachwa, hafai kuachwa, hafai kuachwa, hafai kuachwa. Natuma moto, natuma moto, wezi muua. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, wewe jini uliotumwa kuua, wewe jini uliotumwa kuua kwa sababu ya thamani yake, kwa sababu ya kesho yake, kwa sababu ya kesho yake, na kwa sababu ya ukombozi ambao ataufanya kesho, kwa sababu ya wokovu atakosababisha, wewe jini waokoke kesho, kwa sababu ya utumishi uliotukuka kwa ajili ya kesho, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia moyo wake, wezi kumuua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Ninajua ya kwamba ulitamani tuendelee, lakini kwa sasa muda wetu umeishia hapo. Ninakukaribisha katika wakati mwingine, siku na saa kama ya leo. Kwa mawasiliano zaidi ama una sadaka yako kwa ajili ya kusupport kipindi hichi, unaweza ukatuma kupitia namba hii 0743 713 4 44. Narudia tena 0743 713 4 44. Mungu akubariki.